Yeah, wacha ni nadhani kwa topic hii nimalizie leo kwa kusema ninajikuta niko kwenye mazingira ambayo sijui ni mimi nimejiweka au ni Mungu ameniweka, si Mungu amenitengeneza nifanye hivyo. I don't know, lakini najikuta kwenye mazingira ambayo ya kusaidiana sana na watu wengi. Najua kuna wengi wanasaidika na hiki ninachokifanya kwenye hekima za Bitina, lakini pia wengine wengi wananitembelea ofisini na nimekuwa tukishauriana sana. Sio ndio kitu inaitwa counseling is whatever, lakini tunashauriana sana na wengi kutokana na mapito wanaopitia. Ninachotaka kukizungumza kitu cha kwanza, the person you see leo hii akiongea na wewe sio angel, sio malaika. Ni mtu ambaye nimekuwa nikikosea sana vitu vingi. Na sio tu kukosea, nimepitia maumivu makubwa. Kulia nimelia mie. Hey, wanaonijua wananijua ndugu yangu. Mimi ni yule nilishafika mahali nikafungasha virago vyangu na let me go. Vikaishia kufungwa. Vikaishia tu vimefungwa tu vikakaa hapo. Sikuweza kuondoka, sikuweza kuacha, sikuweza kufanya chochote. Nikalia, nikaumia, nikateseka. But one night I said to myself, nitalia mpaka lini? Nitakuwa hivi mpaka lini? Kenda nikakunguta. Kasema, I will live my life. Nitaishi. Nitaishi. Haikuwa uamuzi rahisi sana. Ulikuwa uamuzi ulioambatana na uchungu. Lakini, I said to myself, nitaishi. Baada ya pale niliona kuna neema tu inanijia ya kuishi. Mawazo yalianza kunijia ya kuishi. Decision yangu ya kuishi ilibadilisha vitu vingi. Sio tu ufahamu, lakini hisi hata mwili wangu ulibadilishwa. Na baada tu ya kusema nitaishi. Unayeniona hapa ni mwanamke aliyesema nitaishi. Nitafaulu. Hili litaenda. Hili litafanikiwa. Mwanamke unayemuona hapa alisema. Na baada ya kusema maneno hayo, mengine yote yalikuja yakaanza kutengenezwa na kauli moja niliyosema, nitaishi. Nitashinda hili. Leo hata kama ukiniletea dude gani, yani naonaga tu ile nguvu ya kwanza iliyoniambia nitaishi, nitaweza hili. Inakujaga tu naturally, vitu vingine vyote vinakuja vinaingia kwenye njia ninayoiendea. So niko hapa kumwambia mtu anayepitia. Na mara nyingi napendaga kumention wanawake kwa sababu naamini katika nguvu ya mwanamke. Naamini mwanamke akipona taifa limepona. Mwanamke akiwa imara, mna taifa ambalo ni imara. Of course na wababa, lakini napendaga sana mara nyingi niguse mwanamke kwa sababu naamini katika nguvu ya mwanamke. So kama ambavyo nimesema awali, mwanamke unayemuona ni mwanamke aliyeumia lakini akakunguta mavumbi kusema no matter what, nitahakikisha hichi kitu kinafanya. That's the person you see. Kama ni kuwa broken, ni mimi nilivunjika vipisi vikatupwa kule, lakini nikaenda nikasema vitakusanyika vyote vije kwa njia yangu na lazima vifanye kazi. That's the person you see here. Na niko tu hapa sio kwamba nitambe kusema hivyo. Nataka ni encourage mwanamke ambaye unapitia, unataka ku make some decision. Don't. Especially kwenye level ya familia. Don't. Don't do any decision. Hakuna familia iliyo rahisi. Hakuna mtu anaishi kama malaika. Wachana na watu wanaoonyesha kwenye mitandao kuonyesha wanapendana. In fact upande wa pili hawaonyesha kitu. Hawapendani hivyo. Wanaendaga tu nao na mitiani yao. Sema wameamua, maybe it's a business thing. They are making money out of whatever they are showing you. Upande wa pili wa maumivu yao ni kwamba hawakuonyeshi. Lakini ukweli ni kwamba wanaumia. Wanapitia pagumu, wanapishana, wanakosana. Hasa kwa sababu maybe wanatafuta pesa, hawataki kukuonyesha upande wao wa kukosana. Na wakijikazaga sana, wale wanaojifanya sana tunapendana. Mwisho wa siku inaendaga inakufa mbaya ile pa. Unaona tu havipo. Mimi niko tu hapa kukuambia kama ni mwanamke, mwanamke mwenzangu au baba ambao unapitia maybe on a family level.
Tuachane biashara ya kuseparate ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana. Tuachane nayo biashara. Mdada ukiamua uachike leo. Ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyoachana naye jana kuliko huyu wa kesho. Kwa sababu unaweza kaa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye. Yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, na maana kipindi cha ujana mjajua mambo mengi. Mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi. Leo unaenda unamdump. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani .com, huh? Selfie and all those stuff. Atakupeleka mbio. Atakupeleka mbio. Unataka kwenda kukutana na mtu ambaye alikujua baada ya wewe umeshatengenezwa, umetolewa matongotongo. Eh? Huyu aliyekutoa matongotongo leo sasa kwa mshamba. Unataka kwenda kukutana na huyo. Achana naye ndugu yangu. Hakuna mwanadamu utakayekutana naye ni malaika. Uwezo wa kuishi na kuendelea uko ndani ya binadamu, your personal life. Ukiamua kutengeneza, hutengenezwi na mtu. Hutengenezi kitu na mtu. It's your personal decision. Ukiamua kuwa mtu bora, hautengenezwi mtu bora na mwanaume au na mwanamke. It's your personal decision. Ukisema wewe ananiharibia ndoto zangu, hakuna mwanadamu anaweza kukuharibia ndoto zako. It's yourself. Kwa sababu wewe ndio unayejua kule unakotakiwa kwenda na yale unayotakiwa kuyafanya. Ndoa haiwezi kukuharibia. Of course kuna wale watu unakutana naye ana kuslow down. Ndiyo, anaweza akakuslow down. Lakini uwezo wa kusema naendelea au kubaki pale nilipo ni wewe. Na issue sio ku break up. Yaani u break up na mwenzio, uachane na mwenzio. No. Fix your thing. Lady, fix your thing. Wachana kugombana na wewe unayetaka kugombana naye. Wachana kupishana na mwanaume. Achana kusema huyu mwanamke ananichelewesha. Hakuna mwanamke anaanza kukuchelewesha. The problem is you. Fix your stuff. Mwanamke ana sehemu yake. Ndoto zako sehemu yake. Familia sehemu. Fix it. Na mambo yataenda tu. Mambo yataenda. Ya ugumu, ya uchungu. Wakati mwingine anakuletea uchungu ndio anakutengeneza, anakupa nidhamu. So hii biashara, I don't care, I don't care, I don't care. By the way, wale watu wengi wanaofanya don't care, they care much. Wana care zaidi. So mimi niko hapa, maybe leo nafanya naongea haya ili kujaribu kumshusha yule mtu anayesema I don't care, nikusanye hii mikono inyoke ikae vizuri. Don't separate, don't divorce, don't go anywhere. The person you have, kama ni mwanamke mwenzangu naongea na wewe, huyo uliyekuwa naye mwanaume uliyokuwa naye wewe huyo, mtengeneze mshape kwenye njia mpaka akuelewe. Eh? Sio lazima haviwezi kuwa vyote sawa sawa na vile ambavyo unataka. Uwezi kukutana na mtu ambaye atakaa sawa sana vile ambavyo unataka. No. Kasemu kadogo tu unayoona kwamba haka kananifaa, chukua hako, vingine mwachie na maisha yake. Eh? Kama ni mwanamume unateseka kwenye relationship, mwenye ndoa, uwezi kumfanya mwanamke ambaye atakuwa 100% kama ambavyo unataka. Na, sidhani kama atakuwepo, lakini kuna mwanamke, kwa mwanamke unaweza ukapata kasehemu kanaweza kakufai wewe, vingine mwache kama alivyo. Eh, mwachie naye na maisha yake nayo na laini yako. Alafu tutapatana mbele. Eh? Tutapatana mbele. Kwa mwanamke usione kama unafinyika sana. Hakuna mahali utaenda mwanamke utakuwa ati huru mwanaume anakuachia. No, utakutana na shetani. Umeachana na shetani wa kwanza, utakutana na shetani aliyekuwa na mapembe. So ninachotaka kumalizia kusema, si kwa nini naongea haya. Don't go anywhere. Usiachane na familia yako, usiachane na mume wako, usiachane na mke wako. Koma uko ndani. Hafu hatutaki kujua. Koma. Kwenye biashara kuna ugumu. Kwenye huduma kuna ugumu. Sio ndoa tu iliyo na ugumu. Kama unataka kuelewa ninachotaka kukiongea kwamba kila mahali kuna ugumu. Mimi ni mwanamke niliyezaa. Hakuna kitu kizuri duniani ambacho mtu yeyote anapenda kama mtoto. Eh? Mtoto ni mzuri. Kila mwanamke angependa kuwa na mtoto, kila mwanaume angependa aone mtoto. Lakini upatikanaji wa mtoto ni mgumu mpaka mtoto azaliwe.
Shusho linakutoka. Hatokagi kirahisi rahisi, anaambatana na maumivu. Kila jambo jema lililoko mbele yako linaambatana na maumivu. Ukikimbia maumivu haya utayakuta pengine. So stay where you are. Kama ni kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, stay there where you are. Thank you so very much. Najua nitakuwa nimeongea na mtu. Keep watching.